iko mteule. Wewe hapa mteule wa Mungu, hatari ya kulala na kufunga macho kwa mteule. Mmoja akasema shetani huwapandia magugu, upanda magugu ndani ya watu. Mteule anafunga macho, mteule anapata kuomba, mteule anapata kujifunza neno la Mungu, mteule anapata ibada. Shetani hupanda magugu ndani ya watu. Unakuta ndani yake kuna kibali, ndani yake kifanye biashara zinaenda, akifanya chochote kinatiki. Nyumba ilikuwa na amani, ghafla unakuta mafarakano. Yametoka wapi? Unaangalia sababu haionekani. Shetani mpanda magugu. Hatari ya kulala kwa mteule, anapanda magugu kwa mteule. Unakuta unafanya kazi, unazunguka, una ugumu, mteule amefunga macho. Shetani anatamani wewe upite kwa ugumu ili mkufuru Mungu, uache njia ya Yesu. Usikubali kufunga macho. Kuna hatari. Shetani upanda magugu. Mathayo 13:25 soma. Mathayo 13 sura 25. Anasema soma laka sasa. Lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Hatari ya kulala kwa mteule. Shetani akaenda, watu walilala. Walikuwa watakatifu kama wewe, walikuwa waombaji kama wewe, walikuwa watoaji kama wewe, walimpokea Yesu kama wewe, baadaye wakajisahau wakalala. Shetani akaendelea. Kila mmoja akaja shetani wake ama adui wake. Nikwambia kila mtu hapa na adui wake. Hapa nategea tu uache kuomba, upunguze maombi, uache ibada, uache kutegemea neno, uache kuamini neno, afu kilala pande magugu yake. Kuna watu wanakuonea wivu kwenye maisha yako, wanasubiri ulale alafu wakuharibu. Nimekupa hizo mbinu, sikubali kulala. Akakuta hawa watu walikuwa na ngano, walistawi, walifanikiwa sana, walikuwa watu wakubwa. Walipoona wamefanikiwa, wakawa wanalala. Wamefurahia ngano waliokuwa nayo. Wakaacha kuomba, wakaacha kufanya kazi ya Mungu, wakaacha njia ya Mungu. Akanyata, akaenda. Kila mtu akamwambia. Kama kuweka ile kibali kwenye uso, akatoa kibali, kaweka sura kinyago. Umemwona dada alikuwa anafundisha hapa. Tulitoa sura kinyago. Walivalisha sura kizeki. Kwa hiyo tukiangalia, wangapi wanaona mpira wa Yanga na Simba si Azam si na nani? Mnaangalia kusema kuna watu tunakuta navaa hivi kinani kama cha nyani. Ndivyo mnao wanapofanyia watu ulimwengu wa roho. Nitazame hapa, tazama, unasema walalaji kiroho. Wanaofunga macho wateule. Unavalisha vinyago. Magugu yale. Mtu akikuona kitakupa hela na Elisha. Akiona unaomba sana anaweka gugu lake, unashangaa maombi yanapungua kabisa. Akiona unamuelewa mchungaji, analeta gugu ili unamkasirikia na pohubiri. Maana anajua tayari utakaposikia vizuri unainuka. Gugu ndio unamkasirikia mchungaji wakati anafundisha, unajua kabisa tayari shetani kishapanda nini? Katika nini? Unajua kabisa shetani ameshaona ngano ulionayo ndani yako. Ili sichanue, isivunwe. Yesu akakufaidi wewe, ukaenda kwenye uzima milele, lakini vile vile ukastawi maisha yako, anaweka nini? Ndio kabisa umelala kabisa, hapo ndio anapata raha. Usio mara watu hawakuelewelewe. Bado nafukuza kazini kafu. Jamani nini, kuna nini? Haieleweki sababu. Yako mmekia. Magugu walikuona na ngano. Wenye ngano wanapigwa. Lakini watamuona huyo aliyesimama mteule yuko macho. Yaani Jumatano hata kama ametingwa kazini kwake, akirudi nyumbani kuna chumba maalum. Anafungua Biblia, anafungua na masomo, anasoma, anapiga maombi hata dakika 20, dakika 30, risali moja anapiga maombi. Ase huyu hapa ndio magugu huyu afunge huyu lazima nyanyole huyu. Halo, Bwana kufungua ufahamu wewe kuelewa. Wamelala anapita akapanda na magugu ndani yao. Akapanda magugu, wanaamka, washangaa wameshavurugiwa kazi, biashara zao haziendi. Ghafla anachukia kumtumikia Mungu, anachukia maombi,
wanachoka. Kumbe adui ameshapanda magugu. Walipolala, soma vizuri. Walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Maana hatari ya kula usingizi. Shetani anapanda magugu kuanzia leo. Amka wewe usinziaye. Amka wewe usinziaye. Amka wewe usinziaye. Amka wewe usinziaye. Nasema amka wewe usinziaye.